Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa 69 Media TZ na hii ni The Gossip Table, sehemu ambako tunakujuza mengi yanayoendelea ambayo huyafahamu yanatokea kwenye jamii, lakini pia yanayoendelea kule mitandaoni. Na nakuwa siko peke yangu hapa, nakuwa niko na mwenzangu, lakini mimi ni Sammy Baby. Mimi naitwa Ching the baddest. Mtu mbadi. Sawa, kubwa zaidi tunazungumzia hapa ni kuhusiana na story inayoendelea kati ya Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima dhidi ya Uncle T. Na kile ambacho kimelengwa kuzungumzwa kuhusiana na vile ambavyo Uncle T amekuwa akionekana, muonekano sometimes Uncle T amekuwa akionekana muonekano wa nguo za kike ama amevaa zile nywele za kike. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikizua maoni ya watu wengi mitandaoni wakizungumza na wengine wakienda wakamtagi ama wakimtagi Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Mambo yakawa mengi, lakini Mheshimiwa Waziri akaja kuzungumza kile ambacho amelenga kuzungumza. Mimi natamani nizungumze kile ambacho nimekizungumza kwanza kabla tuje kujadili hili jambo. Ndio. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mheshimiwa Waziri alisema tayari ametoa maelekezo rasmi kwa wataalamu wa sheria kuanza kulifanyia kazi kwa umakini, na akisisitiza kuwa hatua zitakazochukuliwa lazima ziwe imara kisheria ili kuepuka mianya itakayoweza kuwaruhusu wahusika kukwepa adhabu. Na nukuu alichokisema: leo asubuhi nimepokea taarifa nyingi zikihusiana na mtu huyo mnayemuita Uncle T, na kumbusha kuwa hata hapo awali aliwahi kuitwa na Baraza la Sanaa la Taifa kwa ajili ya kupewa elimu ya masuala ya sanaa na maadili, lakini inaonekana hakuzingatia maelekezo hayo, ameandika waziri. Lakini mbali na hilo pia aliendelea kusema kwamba ni muhimu tukachukua hatua kwa umakini wa kisheria, kwani kufanya maamuzi kwa mihemko kunaweza kusababisha wahusika kuachiliwa mahakamani na kuendelea na vitendo hivyo. Lengo ni kuhakikisha wanawajibishwa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Na mbali na hilo pia waziri ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana kwa kutoa ushahidi wa matukio hayo, huku akiahidi kuendelea kusikiliza maoni ya jamii na kutoa elimu kadri hatua za kisheria zinavyoendelea kuchukuliwa. Hapa tunazungumzia swala zima la Uncle T ambayo anadaiwa kwamba vitu anavyovifanya ni kama vile inadaiwa ni mmomonyoko wa maadili. Ndio. Yes. Kwa hivyo hayo ndio ambayo ameyazungumza, ndio tamko la Waziri Gwajima kuhusiana na Uncle T kuvaa ama kuwa na muonekano wa kike. Ching. Uncle T anasema hii ni biashara yake na brand, na biashara hiyo iko nayo kwa muda mrefu. Kwa upande wake sidhani kama ni sahihi. Unaweza kufanya biashara, lakini kwa mwanaume kuonekana katika vazi la kike inakuwa alipendezi. Hiyo ni live. Nadhani yeye mwenyewe ameshapata comment tofauti. Unaweza ukafanya biashara lakini sio kuvaa mavazi ya kike. Na unakaa sasa pose za kike kabisa. Na hiyo ndio sababu waziri nadhani kashapewa wito mara ya kwanza, kashaitwa BASATA kwa swala hilo, lakini nadhani hakulitendea hakulifuatilia. Yes. Kwa hiyo sasa sheria itafuata mkondo wake kwa Uncle T. Nadhani hata mimi mwenyewe binafsi sipendezwi kuona mwanaume kuwa katika mavazi ya kike. Ndiyo. Na hasa mawigi, nguo za kike. Na sasa hivi kiukweli kwamba vijana wa sasa hivi wanatuaibisha sisi wanaume. Yaani wanatuaibisha. Unakuta mtoto wa kiume yuko vizuri, lakini unakuta kavaa mavazi ya kike. Ya kike, ndio. Unaelewa, kavaa wigi, kavaa kitopu. Mtoto wa kiume yaani unajiuliza ni moja kati ya kitu ambacho kinaturejesha nyuma kama taifa, kama jamii. Haipendezi. Kwa Uncle T mimi nadhani ni sahihi kwa sababu tayari kashapewa warning ya kwanza. Nadhani ya kuitendea haki. Hata kama unafanya biashara, lakini biashara unatakiwa uifanye. Biashara ni matangazo. Wapo watoto wa kike unaweza kawaita wakavaa mawigi wakapendeza, lakini kwa mtoto wa kiume nadhani haijakaa sawa. Yes, umezungumzia point ya kwamba hiyo ni biashara, kwa sababu tunaelewa biashara zinazofanywa na wanaume mara nyingi sio za nguo za kiume tu, hata nguo za kike na nywele za kike. Kuna wafanyabiashara wengi wa kiume tunawafahamu, lakini kwa nini wao waga wanachukua wale mamodo ama wale watu maarufu wanawapa zile biashara zao? Kama ni nguo anavaa anapigwa picha, yani anampa ubalozi kabisa. Mfano mzuri Jonijo anafanya biashara kama ya Uncle T ya nywele, lakini kuna kipindi alimchukua Gigimani kama brand ambassador
muda wake. Gigi alikuwa anavaa zile nywele ama anasuka, anapiga picha na posti. Kwa hiyo kwa Anko T kama alikuwa anataka kutangaza biashara yake kwa ajili ya zile nywele, ilikuwa ni sahihi kutafuta mtu maarufu. Ana watu maarufu wengi, marafiki zake anajuana nao, anavalisha ile nywele, anapigwa picha, anamtangazia biashara. Lakini sasa ikazidi ikaenda kuwa viral kabisa, akivaa ile nywele anavaa paka na gauni la kike. Kwa hiyo hii ni kwamba yeye mwenyewe yani amejichimbia shimo lake mwenyewe. Kiukweli kwa sasa hivi nadhani sheria itafuata mkondo wake, kwa sababu haya maswala sio kwa Anko T peke yake. Ndio. Haya maswala kuna wanaume wengi sana hapa nchini kwetu. Ukitaka kujua hilo, tembea kwenye viwanja vya starehe. Ndio. Tembea kwenye hivyo viwanja vya starehe au kwenye masaluni. Umenielewa? Utakuta mtoto wa kiume anatoka kabisa kwake, anaenda saluni, anaenda kuweka wigi, anaweka kope, anaweka kucha. Umenielewa? Kwa hiyo kwa watoto wa kiume haipendezi. Na hasa kwetu si Tanzania tunafuata sana maadili. Maadili yetu, utamaduni wetu hauko hivyo. So utamaduni wetu unaturuhusu sisi kufuata utamaduni halisi. Sio utamaduni ambao wa kuiga. Hivi vitu vinakuwa ni tunaiga. Yani manake watu yani watu kutoka Ulaya, umenielewa, mabara mengine wanafanya hivyo, lakini huku kwetu hatuna maadili hayo. Unamfundisha nini mtoto anaikuwa sasa hivi? Umenielewa? Kuna kipindi kilikuwa kuna misemo walikuwa wanasema wanawake wako sawa na wanaume. Yani manake mwanaume anaweza kuwa kama mwanamke. Umenielewa? Hicho kitu ambacho hakiwezekani, dunia mpaka itakufa. Yaani dunia mpaka itaisha. Kitu ambacho hakiwezekani. Mwanamke ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume. Na ndio maana juzi Gigy Money akaongea, aliongea vizuri kabisa Gigy Money. Alisema pumba ni pumba, mchele ni mchele. Na hiyo ni maana yake, kwa maana Anko T anapoonekana katika labda hafla yoyote, labda tukio lolote, labda basi muonekano wake unakuwa sana kama mwanamke. Umeelewa? Tuliona pia alishahudhuria vibao kata vingi tu vya watu maarufu, na alienda kuna kibao kata alienda nadhani cha Nandi, alivaa gauni jeupe. Na alafu pia haogopi serikali. Maana yake unapofanya vitu kama vile, ushakuwa mtu maarufu kama vile, unatakiwa pia ujichunguze. Kuna vitu stara unaweza ukafanya watu wasijue. Umenelewa? Kwa sababu hiyo ni starehe yako mwenyewe. Lakini sasa inafika wakati unaaibisha wanaume. Kuna watu kibao kama umeona kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa wanamrushia maneno Anko T, maneno ambayo ya kashifa. Kwa sababu anapotosha jamii. Hiyo ndo sababu ya kwanza nahisi. Kwa sababu anapotosha jamii. Ya pili, muonekano wake au mfundishi mtu, yani alafu yeye anaonekana na watu wengi. Umeelewa? Fanya biashara zako kama ulivyosema. Jonijo alikuwa na biashara ya nywele, lakini dakika za mwisho akawatafuta watu ambao wanahusika na hiyo character. Kama ni masuala ya nywele, urembo, watoto wa kike nadhani ndio wanahusika. Sisi watoto wa kiume masuala ya jinsi nini. Sasa Anko T anatakiwa pia, kama anafanya biashara siko ubaya, lakini pia anatakiwa atafute biashara nyingine ambayo itakuwa haiko interested na yeye. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kama yeye masuala yake atakuwa anaingia kwa watoto wa kike, serikali haitaki kuona hayo mambo, kwa sababu unapotosha watu. Umeelewa? Unajua kumpotosha mtu sio lazima umfundishe au lazima aige kitu unachokifanya wewe. Kweli. Kile kitu ambacho unakifanya tu akikiona tu anajua huyu. Na hasa watoto wa sasa hivi tumeona watoto wa kiume na sasa yani dunia imeharibika sana kwa wanaume. Ndiyo. Yani wanaume wamekuwa kama wanawake na wanawake pia wamekuwa kama wanaume. Pointi yako nimeelewa kabisa. Alafu kiangalia yule ana mtoto, najua mtoto tena wa kiume. Kuna wakati pia imeji fulani hivi anaitengeneza kitofauti. Mtoto wake anajifunza nini? Unapata kuona kwamba mtoto anachojifunza kwake. Na kuna kipindi watu walizungumza sana kumwambia, walivyojua kama Anko T na mtoto akasema hivi na hivi, akawa anajibu yale maswali, yale majibu kwamba yani kama vile mimi si ndio mzazi wake, mniache. Kwa maana yeye ndo analea na kila kitu, anafanya huduma zote, lakini kiukweli haipendezi. Yani kiukweli ukija mimi nampongeza sana Waziri Gwajima. Mheshimiwa Dr. Mheshimiwa nampongeza sana kwa sababu hii italeta maana kubwa kwa kila Mtanzania. Kwa kila Mtanzania, na itakuwa ni mfano mkubwa kwa Anko T kuendelea kufanya hayo majambo yake. Lakini pia adhabu nadhani itachukuliwa. Au kutakuwa kuna namna yoyote ya kutafuta suluhisho, lakini kurejea tena haya maswala. Anko T tumechoka kiukweli.
Tumechoka sisi watoto wa kiume. Kwanza mimi nikiona kitu kama nimeona hicho, lakini nilikuwa sikitaki hata kukizungumzia kwa sababu naona kinanizalilisha mimi. Umeelewa? Kinampa faida mtu mwingine, lakini kinatuzalilisha sisi sana wanaume. Mwanaume ni mwanaume tu. Mwanaume ndo kichwa cha familia. Tumeona hivi karibuni kuna wanaume walikuwa kama wanawake, lakini baadaye wamejua alichokifanya, kwa maana wamekosea mpaka dakika za mwisho. Mwanaume alikuwa anajifananisha na mwanamke anaoa. Kwa maana inafika wakati kwamba unajua kwamba yale maisha ya kizamani, umeelewa, maisha shapita. Alafu pia tunajitia umaskini. Ndio. Tunajitia umaskini. Hatuna desturi hiyo. Kiukweli hatuna desturi hiyo. Tuachie wenyewe mambo yao. Tusiige. Tuachie huko Ulaya. Tumeona serikali ya Senegal I think kwamba imetoa vikali wanaume wanaojifananisha kuwa kama wanaume. Ilikuwa ni miaka 5. Yaani ukionekana wewe unafanya mapenzi ya jinsia moja, ilikuwa ni miaka 5. Sasa hivi ni miaka 10. It means kwamba kitu ambacho hakikubaliki. Hakifai. Hata kwenye imani za dini zinataka. Hakifai. So dini moja, dini zote mbili, yani dini za aina yote. Kwa hiyo kuna watu wanataka kuhalalisha baadhi ya mambo kuwa sahihi wakati si sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kwanza sisi tunatakiwa tutumie akili kubwa sana kufanya majambo yetu, kwa sababu mimi mitandao ya kijamii inaweza kukushusha, inaweza pia kukupandisha. Sure. Yes, kuna wakati pia mbali na swala hili la kuhusiana na muonekano tu wa kuvaa nguo za kike, kuna wakati pia Ankoti atakiwa ajizuie hata kwenye maneno. Kwa maana mwenyewe anayatamka unasema huyu ni mwanaume kayatamka. Yaani kuna zile actions zingine wakaziona ukasema kaweka alama ya kuuliza. Lakini kama ulivyosema Ching, pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri wa Wizara husika Dr. Dorothy Gwajima kwa kile ambacho anakifanya, na amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri sana especially kuzuia masuala mazima mmomonyoko wa maadili, especially kwenye haya masuala ambayo sasa hivi imekuwa ni wimbi baya sana ambayo linaandama vizazi vyetu, watu kujibadilisha, mwanamke kujifanya ni mwanaume, mwanaume kujifanya ni mwanamke. Mambo ni mazito. Kwa hivyo kazi nzuri ambayo anaifanya Mheshimiwa Waziri. Na kuna kipindi watu walikuwa wakimtagi sana mheshimiwa, wakisema mheshimiwa mchunguzi Ankoti hiki na hiki. Sasa hatimaye jambo limefika mikononi mwake na jambo litafanyiwa kazi. Sisi tuko hapa pia kumsitiza Ankoti kwa kile ambacho anakifanya, huenda akakibadilisha ili kuweza pia kulinda brand ya biashara zake na brand ya jina lake, na biashara zake zinaweza kaenda bila hata kutumia hizo mambo anazozifanya. Kwa sababu kufanya biashara ni halali, hujakatazwa kufanya biashara. Fanya biashara yako kwa vile ambavyo sheria ya serikali inataka, lakini pia na miundombinu yetu inavyokwenda, umeelewa? Au na desturi yetu inavyotaka, kwa sababu mpaka inafika wakati Mheshimiwa Waziri anaweza kuzungumza na wewe, yani kwamba ameacha muda wake, akaona ili swala litapoendea huko mbele, kama atalifumbia macho litakuwa kubwa na litapotosha watu, litapotosha jamii. Kwa hiyo kwa ile alichokifanya sisi tunampongeza, tunasema mama umeweza tena. Kwa sababu hii itaenda kuokoa watu wengi sana, na hasa kwa upande wa kiume. Ankoti, jamani, tunakwambia sisi tunakupenda na tunapenda unachokifanya, lakini kiukweli kwamba hapa umekosea. Sawa, hayo ni maoni ya Ching alichokimaliza hivyo, lakini pia maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho tumezungumza hapa? Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa wizara husika, dhidi ya Ankoti kwa kile ambacho kinazungumza mitandaoni kwamba anatengeneza mmomonyoko wa maadili. Ni ruksa sana kwako kuandika maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi subscribe, chagua YouTube channel yetu ni 69 Media TZ. Channel ni moja tu, inakuwa ni channel yako pendwa. Lakini kule Instagram Ching anakujuza. Instagram ni 69 Media TZ, Facebook 69 Media TZ, au vipi bana? Inakuwa ni fresh to follow pale, tuko pale, kuna update kibao utazipata, inakuwa ni vizuri. Hii ni The Gossip Table. Of course tumezungumza vitu vingi sana. Pia endelea kudondosha comment yako. Unakuwa umeitisha zaidi. Mimi hapa ni Sambaby, nilikuwa naye Ching Ling. Tunamaliza hivyo kwa siku hii hapa ya leo. Shout out sana kwako wewe.